Hivi sasa niko na malikia hapa, sitaki kesi. Lakini unasababisha hii kesi kwanza. Suleimani, wapeleke ndani, wapige magoti waningoje huko. Nimekuwa kwangu nikipiga swala. Kuinama kidogo hivi nikasikia mlango unabishwa. Nimeacha swala. Kutoka nje nikapata hawa security wako wamewaleta hawa jamaa. Wanasema hawa jamaa wameipa kuku. Wanafanya vituko katika kijiji. Kwanza huyu alikuwa amekata kuku miguu, ametoa manyoya. Uongo. Tumelazimika kurudisha hii manyoya na miguu ili ikuwe ndio ikuwe exhibit. Huyo kila huwa mrio kila kilangaza huwa. Kuna mvune hata hivi wewe na ndugu kwesha na kumsala. Obi. Mwanne. Wewe unajua cha kufanyia hawa watu. Hawa watu wafungwe kwa miti. Wapate viboko 800 kila mmoja. Kitu cha pili, hawa watu wachotewa na kijiji maji. Mwana kijiji yeyote akienda mtoni kuteka maji, hawa wako huko. Teke maji. Mwanga. Kuku zikifia mwenyewe. Vira, ro, vira, ro. Vira, vira. Rekua, rekua, rekua. Vira, tu, vira, tu. Rekua. Kama walaka. Mfalme, umefanya jambo zuri zaidi. Hey. Watu kama hawa, lazima washughulikiwe ipasavyo. Tik. Omas, na kurire mwami wefu. Si nyasyo nisyo wakala kesi yesyo. Siri si nyasyo, si kwaniko. Nelie edelio nigeli kila nisese ni ndoma nandi. Omwami wefu haruke kimia kamia mwami. Haruke. Kama kwa kano kukakorabu saa, yaani kukorabu si barasibu sidai. Lakini siyo mabu mazuri sana. Isipokuwa mwizi ni mwizi. Kabisa. Uweze uishe katika kijiji. Kabisa. Omwami anya haruka. Omwami nuka kama. Oina parura. Oina parura. Mwesimu kwa lebula hii. Parura. Suleimani umefanya vizuri sana. Asante sana. Mwaya mwaya uligo.
nyimbo. Gani haya? Wewe jamani kaa shani hepa wewe. Ah, kaka vipi? Njoo bana. Oh, ndio kutoka kwanza utoka nini? Ukoje kaka? Ah, safi nashukuru. Na kuona umepiga suti utakutoka. Ah, sitoki mimi. Yaani iko tu. Eh, sasa? Yes. Inakuwaje? Mimi nimekujia hela zangu bana. Siku nyingi ufanyi kitu. Hali imekuwa ngumu ndio hali ndio sio hali. Eh. Kama hali sio hali basi hali ni nini? Eh, hali ni hali. Yaani hali imetusumbua. Mwanangu kama uelewi Kiswahili ongea Kibukusu. Eh, yaani kwenda hakanga hula manadi nje yaru mirashi. Wewe pesa zangu utanipa lini? Hata si kwamba utanipa lini, nataka hela sasa hivi. Kila mtu anataka pesa. Wajua kaka, wewe ni kaka kaka. Ah, sijui. Mimi ni kaka yako. Wewe niambie, pesa unanipa lini? Mimi kaka yako ni vile tu yani uenda mamako, mamangu, watu tofauti. Lakini mimi ni kama kaka wako wako. Mimi kaka yako. Eh, hey, wewe kaka yangu. Kaka wa kufanana sisi. Ah, si wa kufanana, wa kufanana sisi. Eh. Hey. Hey. Hela zangu utanipa lini? Haya basi kufaana. Yeah. Nifae hela zangu. Unajua nimekuwa na shida na kiongozi wa huu mji. Huu kiongozi amekuwa akiniahidi pesa anaendaenda hivi hivi. Yaani nilimpatia kuku ya kwangu, nikamuongezea ng'ombe lakini hajanipa pesa. Lakini akinipa tu hivi mimi ndakupa. Wewe muongeze mpaka miguu yako na kofia. Mimi sitaki kujua nataka pesa bwana. Wajua kaka mimi ni kama kaka yako. Nimeishi Mombasa huko. Kaka tuna kaka nini hapa? Nipe hela zangu. Najua pesa zako si mingi. Wajua hata mtu akisikia hapa kwangu kufurahisha sana eh? Eh, kwangu ni kuzuri. Eh? Wajua hata mtu akisikia hapa nikitisha pesa. Mtu akisikia wanidai shilingi 80 anashangaa shida iko wapi? Bwana. Wewe bwana. Nataka hela zangu. Mimi lugha yangu haiwezi niruhusu mtu kunyashia mkono bwana. Ah, wewe. Wasikia? Wajua chisendi chase wasi. Yaani wewe waha ikarubu kusudu titi mkari mnoanja kumbole sori. He? Ama ndani mimi sijaishi Mombasa. Ongea sasa nisikie. Unadhani mimi sijaishi Mombasa? Acha nikuongelezee Kiswahili nionaelewe. Wewe ishi Mombasa, ishi mpaka ndani ya bahari. Acha nikwambie kitu moja. Eh. Okay, cha wa moche le waseta wawili. Oh, na undi lo retire mkasosi na range kama chari. Don't do that. Unasikia? I will pay you when I want to pay you. Don't be stupid, my friend. Utanilipa. I will pay you. Utanilipa pesa. Ndakulipa. Utanilipa. Ndakuja tena huko mfalme ndakulipia huko. Unasikia? Utanilipa pesa sasa hivi. Ndakulipa. Hey, tebo. Utanilipa pesa sasa. Utalipa. Lakini mbona nguvu lakini? Mbona utumie nguvu? Utalipa. Mbona utumie nguvu? Mbona utumie nguvu? Haya basi toa pesa. Na unajua vizuri naweza kulipa. Toa pesa. Nimesema ndakulipa. Nimesema ndakulipa. Umesikia? Ndakulipa. Sikiza na usikize vizuri. Waacha kuniambia nasikiza ndakulipa unanishika. Usiponilipa atakuja kuangusha hiki kijumba. Shenzi mkubwa. Mambo ya kigundulika. Suma. Kwa hivyo, utaki kunipenda kwa sababu unafanya kazi na kiongozi, si ndio? Tulia. Ukiachwa achika mama. Nani kakwambia nimeachwa? Ama hakupendi unampenda. Wacha wengine atatupenda. Ama Obi? Ah, ngoja. Ngoja tafadhali sikiza. Nilikuja hapa kazi. Nilikuja hii. Sikukuja kupendana hapa na mtu. Obi. Kumbe unataka tuache kuwa marafiki, kumbe una jicho unamwangalia pia, si ndio? Alikuja kazi, akupende, akuja kutupenda. Sasa hata wewe upendwe. Lakini kila mtu ni kujaribu. Amesema tu kwa sababu yafaa usikie. Lakini after this, atanipenda tu. Niangalie tena. Kitu gani? Mapenzi ni kujaribu na nikiwa
Nani aliyokuata ni kahari kwa kure nani? Eh sura yuko bana huo muziregere muno birajinle. Ewa mwana wana na mumu kana. Eso mwana? Eso mkhawanjo na manga kia. Wanjo fumalaro mulebe we. Omune fu ino. Eh omanya. Eso mkhasi wewe. Wanyi lori. Omanya kia kumizi. Mhm. Ba khasi ba fuara kini asiri za kure lokun. Ba khasi be ba fuichanga. Sekai mara hono mukhasi di wiki ta. Khovea. Sekai khovea ta. Enyonyo bandi be biti na muloma nga bandi kusirekere. Omundu aba bola sindu muyinga. Ba khasi ba afukire kusirekere ko nifo kusihanga. Ezengo bono risese ni sosi khanga. None khobola sindu bo. Na nono. Na kwali kuchuni las. Eh? Aya, khowira. Teno ninyo vechanga ne biti na kusirekere muka kwevuvi. Inyo muka kwa matiri. Chiru huyu mwenye anasijui nini. Watoto wanakula kila kitu lakini wamekonda. Oh, eh. Kule nani hapo nyuma? Yes, huyo. Yes. Lakini ni wale inabidi ndakupatilisha. Eh, ndakupatilisha. Yeah. Na kama. Sasa. Sijai kula kitheri inakaa kama nyama hivyo. Eh. Unamaanisha nini? Niko na mrembe. Mhm. Mrembe rundi ndabo wange ndi mrembe. Mhm. Upake simbo mungo mwase mukuzi. Nikola. Nikola, nakuhwerewo mukazi wase. Ndakurebanga nakuhwerewo mukazi wase. Lebitoka. Oracho kese nange simbo nanu. Ke kwe kese lewe, nakuhwerewo mukazi wase. Wase ene ndo mukazi wawulire. Ene ndo mukazi maro muturukana sa khaire onzi khoro, mata lakini khanjo kese le simbo mumwe nita wawulire. Kalo nende bubi lo maro mabuse. Wawulire. Ezo mukazi na cheru china ataka mechi, sina si kutikitia muzibune sisi. Sina si. Sina si kutikitia nga ndakurebanga. Ba khasi benga ba se ba fuka nipo wa mbololo li wo ore khani ne ra na ni ne ra cheni ne che ne ra go froni ka na i re ne ra go nanje sina si kuna ani anga mmanyenya kana ni ko ya mbona ka no na ko go rebe wanjo a ta e go wanjo go rebe e we we na no musi regre mno kha manya go bole o mo khasi ka fuka ta ndinde wa si khile ba khasi benga so mmanyile wo mwami wa si khile so mmanyile zo mwami so mmanyile zo sana no mwami ye mmanyile we so mmanyile Newa kwa wibi lo mwami. Nikola. Nena se. Nikola. Bara. Okay. Kwa wibi lila. Tabula. Esese nendo mwami sokuli bara. Na wakula nga chisafati chini. Nikola. Wakanda nga wacha wanda nga nende speaker. Nikola. Wanda nga nende sinama. Nikola. Kuhubili kune kama poki zibusa. Kwa kakuni ina kuzibe esisi ta. Kakuni ina kuzibe. Kwa hibi na kukende na kumabeka kikendu yu kanata. Ewa kusifana kilu harosi ya rusu wa ilumu kasi kauli data. Kuberana. Mara, mara mpulili. Kubera sana ho Kubera sana ho Nesi one khangenge khalo Kubera one singenge sino Orango mo khaso suli singenge Orango mo khaso suli singenge So manyile ga kutiwe Orango mo khaso suli singenge So manyile na go bole Mara kula manyi Ewe ewe yu khile zo le mitalimbo Ka talimbo khalo go tsanya ga pa zindu mundu ka ka go ni bya go Ewe Da go jo da ga nemo mo khaso wo se na ra mo tshigafu tshi Tshita No no go kumi Oho kumi. Kaya kumi warela. Hola nga mga soso sinyenye. Na mga suho. Mga suho. Mga se nesilasi. Akenda apuruka msa holo ma. Akenda apuruka se yesu lo. Silasi akile wamu imisya muti kukwa siku yiko kwa. E sinu wa mre vizana mkana anuni. Sina avele kone liye kuwata. Ule inyoka kukula. Nikola inyoka. Nisesi kila noka funge rongita inyoka kukula. Nenono ko. Kwa mema kuse nchyo mema kuli ya undu. Nikola. So mma nyeleze una anuwa mga miyeyo. Kuranyora. Kuvela nao. Kuranyora niyewe. Hatuna tinga. Yoko wanaza kama makalaba chorango ufana mwono ulita po. Kakabu nyole. Hatuna tinga ya kushaka. Taa vula hii vula hii. Hatuna tinga ya kushaka uga. Ni tinga. Unajua asira yote metoka kwa tinga. Hii tinga inaika hapa mbele. Walitaka kumutoa ndani. Sunatua na shakanga kwa tinga. So, mini kambia mtu wa tinga. Hatutaki mtu. Anashaka unga akipeleka kwa wake na anakula chenga chenga. Umana. So hii asira yote imekuja hapa sana niambia. Unaona sasa akinyonyeshea simu. Iyo fimbo. Anasema niende niambie mwenye tinga amrudishe kasi lakini hata si neno. Oh, si hatuna neno. Eh, ilikuwa na shanga. Eh. Sasa hiyo tinga. Umeamua. Hebu nilete maji ya kunywa. Nilete maji ya kunywa. Yaani kila sauti akituongee tu. Nikitaka kuuliza unataka maji ya kunywa. Maji ya kunywa.
Lakini nitakuletea tu. Mimi nakupenda wewe. Niletee maji ya kunywa. Mwana wana nini wa kitu hino? Ngaho mesali. Ndile kimitalimu. Ese mbukula bise byange nje khali khenje khasipindi. Okay. Kurakana. Dawo mukazuye wenda alandelele omwana. Sekama nyireta. He. Okay. Okume. Nekaza mukazuye. Wenda mayi. Dali, No, nanyole kama sika limuru. Wabone. Limuru mai wangu mukweka afuile, lenyanga unje te hendika. Ndime limuru. Bas. Muchisukunga chitaruchi riaba na yuhi. Sire kere sino sengi wenge usipona kwa amano mpaka emualo. Kumualo kumuamiukundi kana yomare yaba na. Wechara. Omwenu uyu. Ino sengi na wakuhile hendika. Tawe, no manye omundu wanyi. Osaba omundu niyo mandana. Sikiasa kwa kirumiki ile kota. Nani sa chafwezo, manye chafwezo wanga kewo biyarabu ulobu kari. Mwelewa. Miewa miendike yoku soko na kesi empia mkaratasi. Nona atesa mwene haki timi ya kota, hai ila koko mkaseata na esisi ya mwosibi. Mane ndaka kanga, kulaka kewe yu yese nenya kumkesia, engene ina kule. Ewewe wa amali, yani ngolo mirori yoryo, ewewe wa amali. Mana karo aliyo mundu kusire kide kuno, oke chaba ato mwana, ewewe. Wabone. Ndirira ekusabira nayo nokoja kutira kumwana ino okole buli sindu okole kyosi kwali ese ekusabira buli sindu ato kumwana ino nocho kumwana kutire buli kuzira kwali ro mtaji lakini imabwe nani ko babo ranga bali chesu kuli oli bali mu barafu sai ho sabe ndika musireke wasinalo yanje kukhomata wawe tawe mbere za ngachira ekusabira tuzi nene ndo mbere ngachira wana mai kapa jili kwengile mbora jene elio
umwana nikola ino kakhole kama kokenaka abaki anyika Kenya khane sinyasyo sebe bora eso maya kare ko khane ndika bali ali khakola ho sa mwarana no kokeba bali khache kumasika khana ali aliyo mulebo ove changa kama ngengere thaiwa kula kumukundo mkeni kama rutu sikwe na chane ndika mabene nabe isyo mukhasi ai moya baka runo hambona khota Mala wali mayuwe womu lwale na arumania vina mazuri. Omwana nikola ino balana anyanga munju sana ese ndwala mbasa batisilingi nandi nje nisilihe na bako manendo omukhasi omwana nawo lile mayi asanti omwana mwana nakhurira omwana ewo khekhalata uyinyo omuntu inali ali omwami asiye Oyina omwana nikola ni Ngorwa no manyi. Ngikora manyi le kula ibwe. Ya mwana. Wachaka ta. Baruka chakala sa kambo hatomba. Sa kambo hatomba. Hacha getu. Ane mbeleke umwana. Bora. Ni hekubole. Waka ule nizyo mayo yo kakalo maloma. Mesali yengene oho lalamika kumwana yunota. Babantu bechila nano nende chikomplain mbali mbali. Sendi nebwe yangu bwe kukachulila ta. Hayo babene balome. Mala omwene omanye oamwali lalasina kunikola ryo munu kwa huranga nani mfalme naam ile tatizo na huyo jamaa rafiki yangu ndio ana deni langu shilingi 1000 ngapi 2 3 miaka mitatu sasa hajalipa nataka nilipe sababu ya kutolipa pesa za huyo jamaa Hata usiseme kwanza. Nani mwingine? Mwame na akurifu. Mwame mwana waka inya meno musipanga jie. Wesipanga jie meno ini. Mwame no kato mwame alianeka masika. Kecha nende umuhai wa sancha kwe khai. Yalo musa ine tu alikhae ndima kwa masika. Ali musale wa sali kukusi yanga khani nae zipi nanu ali khani ali kafuili ali musipale seba asebe Ali muwe ndika ya mbiya ya malichisi kuchinga chibili Kakacho mwana Nekhe mpona saa hii kama nyanya keweka no ana Na muwe njire na haka kile siyare Mala haka chukila Mala haka enya keme no patata kufunga zipanga jesno Haka enya la kama kwa Bol Mwami na haka simitu Yo mwami yefo malo hako kwisi kota. Omundu nga ino. Omundu ino wabumwa na ofu anana mkoko mei. Morusie muse rekerato omu ile nye woka nakani. So woka rekerata na ulire. Na akuri ile ulire mwa. Nikola. Obi. Amu. Kuja. Unafahamu kazi yako? Naam mwana. Nataka huu jamaa apate adabu kama ya wale watu wengine. Ndio mwana. Hakuna mzaha? Naam. Tafanya tu kabla tulifanyia wengine. Umesumbua sana. Hakuna haja ya kesi zaidi. Lakini kiongozi si mtu pia anaweza jiongelea. Eh? Ndio na kama kweli kweli na niambeleke usana. Hosili. Jamaza. Hosili. Okwa mara. Pole lo mwana. Umswahili aromali mgala muue na haki umpe. Pole isano mwana. Jamaza kario. Kalika. Na kumurekeresi. Kero karo mali zwande keresi atawo. Lisi no ni nani amwa? Lisi lilino. Na kurekeresi. Lisi lilino. Bora nuna kama kwa koo.
No, si quieres que no se quede como que me caiga, cambia de que es una tele muy. La quinta no le doy a ti. Si a mundo, man. Enjara y andi. Ya ni a ver en jara injera. Es yen. Nengira motel. Oli, en esa motel, ningún man y el torre de mamona, como ve de camara. Oli, gente, yo no puse el torre de ti. Oli, en range, en de cabidi. Amo no man. Ve a ver en de cani, holande. Le capra, ve a ver en de cayo mueve. A ver, año la extendí ni cambi mi bueno, ocho yo. I'm going to go to the house. Wewe mambo yako na yajua. Yeah, uweze kulidanganya hapa, umechukua baisikeli yake uende nayo ibue huko na ukuje ukatae kumulipa. Kuelewana wewe na yeye ilikuwa kati yako na yeye, urudishe baisikeli yake. Kama baisikeli imepotea huko, chukua nyingine mpatie. Wani wao na kumusirisiri? Obi. Naam mwana. Sheria ichukue mkondo wake. Naam. Na sitaki kuona tena siku nyingine tabia kama hii katika mfano wako. Eh? Hakuna shida mwana. Kwanza fanya namna hii. Nafikiri nilikuwa nataka umpeleke mwisho wa dunia huko. Mtupe huko. Lakini huyu jamaa anaweza kutembea karudi hapa. Mimi sitaki hivyo. Chukua gunia, weka huu jamaa ndani. Usipige yeye, hapana pige yeye. Funika gunia vizuri, alafu atandika gunia. Eh? Ukiona imeanza kwa... Naluwa ihala kila hongu wane. Obi. Sila uke munuwa. Omwami. Esa si horo yu kwa. Linda nyo. Mai zote. Umeka wa sila. Hayo. Umeka wa sila. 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 Omwana ino. Kwa kamera ali. Waka mnyo kisa nao. I'm going to go to the house. Elio lia buwe. Ya khabili. Normal so uli yata. Lakura mwiku niya. Sama mami yo ya khubole. Sende kwa mkasuwa se muna ta. Sende khabili pia se muna ta. Bas. Lakini izi mse kanyo wa manye. Aki hama madeni yetu talikwanje. Sende hama dene li kanyo mwile vaina ta. Kene mwile pelipe liye we. No, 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 no
shamba yake na wanyama wake na kila kitu chake tutauza tulipe watu madeni yao. Pesa zingine uhakikishe huyo mama asipate tabu siku nyingine. Na hiyo ikiisha bado ukuje uniambie. Asante sana. Ukuje uniambie kwamba pesa yake imeisha. Naam. Upatie zingine. Sawa sawa. Naam mwana. Wewe mambo yako yamekwisha. Sitaki watu kama wewe katika familia yangu. Mwami hendo me home. Mwami sima hendo me home. Bas. Nauri remu mwami wefwe. Isi rangoro maho. Iwewe mbari iwe. Mwami wakala ake. Ewo wakala kanga kukumanye. Yes. Ewo mwai. Lakini nolendo ilalimanya. Ata wakavo kachula. Nengu tuzi kwasi. Mwami wele kabo olali. Okarusia. Si ukumo. No line liri mata mwami wefwe. Wahano le kofia ga yakwa. E kofia ga kusa kusele na ndi. Yes. Nabone nandi andu mwana ino. Kumwele sienya fugasi. Yes. Yezi kache ke yongonga. Kanyola ko bisiringi byakabavi kere kalipa bamana ba bamuta eliko bi. Ne mayi wewe kumanyenge kwezo kunya kwa muyeta kali makama hindi. Lakini mo mwana kumupesa biboko lakini ukamura mwikunia bali kumupira mwikunia ta omwami akwe nawe soko wikeha bele mpaka la mwana omusalewase oni omusalewase yes ana ino baye bona kenya kurere salipo wewe ezina nya kukuchiwa subira ndi wewe wati bise kumaraka za mwana kuba tabo omwami bele mpaka la mwana no wa makoro mwana akure keresia keresia Kwa kare muso ule mumata, ya sinabu nandi ule muma. Kako kese mumeni olie. Kwa ule mule. Uwe kama kwa wibi lila. Omundu mula inosa nyaka kire bandu panopo siba umie. Mana kumulefe bandu wende kumia tawe. Nende maungu eno musala. Mana wano kumulefe. Yanya abu wesu kula kumusisi ni naye. Tawe. Mwami. Kumu kwa ila mufuko mwami. Awe na awa. Mwami. Obi. Sheria ifanye kazi. Mwami. Takuma na kuna mali le kikao kile. Lakini mwana umanye seso mwana. Seso mwana mama na mwana mwefwe. Seso mwana mwana kwa mwana. Ola hanko. Ole run. Taki yeye kumba. Si mwana you know. Yeye kumba. Ah tawe. Mwana ina ni baba che. Wewe bo. Mwana kwa marango ino kwa kuhayana. Ah ah. Mwana ino yesi ani. Wewe. Eh mama na kila anga kumesa ne gene bandu se baba yabo yesi se chata. Kwa marango. Nenye kure bali. Omwana. Ewe une kula anga na kumana nenye kwa isa kini limo kino. Sikuwe kala na wasi na aku kuwelela sienye kana kini limo kino. Mambo olele omwana. Sikuwe kala asa mara uwe chuba. Walumo ronda lila kanga licha. Nino siya bele sina? Omwami. Si ukome siye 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 siya kaba si ukumo si laita. No na uni uwa manye si ukumo si laita? Eh? Ni uwa manye si ukumo si laita? Bele mbaka la homo so omwani. Neno no so sila? Wala jili langa sana? Nasi lo mwana. No uwi lile na kimini mokino. No bolo li walu ilile. Okaruma mota. No uwi la walu ilile. Ewewewe chuba. Ukola kimini mokino. Mwano manye si chuba nga sibecha. So manye. Sisa mbam. Mawe mwene sana. Sisa to. Uwe mwene sisa mba wae. Eh? Lakini umwana. Ah ah ah. Silengo. Suleiman. Silengo. Na. Tunaweza kupata mtu mwingine anajaza nafasi ya huyu mzee mwenzangu ameshinda kazi naona. Haraka sana hata kesho asubuhi. Kwa mara ngao ile. Mama amehandu si ya kumilimo tano si. Sekuru si ya kutao mwenoko rusia. Mwana. Yo wewe chupa. Ni chupa mwana. Serengo inonga ne remulolela yesi afana ni ola kulanga bi mali mali mu. Musela kereso. Swabo na nono. Lakini wewe si kitu hii. Ah tawe tawe tawe. Serengo serengo za kula chao ta. Sasa sinaja vitu vilio. Tawe. Uba mwange tawe. Soko chao. Yo kimiro mko kwa ndani. Sasa ni muzika li. Sali goro yange. Sinaja bara babe fwi tawe. Yo ro kwa mtindo ngumo mwa mwifu ni. Mwibanga mwezi. Ah ah. Mwanda ho bwi fwi abwe na aba. Basi mwana mwenye uya. Ne tawe mwenye goro kimiro mko kwa Kenya kana kulo ro kandira ende. Sisi chibonisho mwenye warako. Esese nono na kubolera omwami mwachakire mola abundu mundako bubwifu ewa omwami nakurira ne kakhali Suleimani nende kitui namukanisye nandi esese sekheni khas la lundi mubarasa ela kababandu bali bachaba bapile makunia no mundu ngakha kakhurera bungali ne bamubola bali bali khumurusya khumilimo tawe ese kamena akona alo rura
Acheyo. Peleka ujinga. Kesho njo na huyo mzee ambaye anaweza kuketi kwenye baraza. Haraka sana. Tunataka wazee wenye busara na wasio na uoga wa kutimiza sheria inavyotakikana. Mtu kama ni muhuni ni muhuni. Kuna mambo ya kubembeleza mtu. Mama kama anateseka kwa sababu ya kijana wake mwenyewe paka na mtu huyu mshtaki hapo. Wao lazima tumsamehe. Mwami oruka. Mwami oruka. Tao mwambe sasa paka nduke. Mwami waruke. Uka. Uka ruka bakuelewe. Ewe ruka. Sasa ndo mwami. Nono waruke. Sasa kikao kimeisha. Sitaki mambo zaidi ya kunitia hasira. Kikao kimeisha. Sasa ndo mwami. Kiongozi. Tafadhali, kiongozi yupo na mkutano. Ni jambo la dharura sana, ningependa kumuona tafadhali. Kwa saa hizi nimekueleza kwamba yupo na mkutano. Tafadhali. Dakika moja. Dakika moja haiwezi. Nukta, kiongozi yupo na mkutano. Sawa. Utamueleza kwamba nikuja hapa ningependa kumuona. Sawa. Karibu tena. Hizi nazo ni gani sasa? Nini? Tulia, ngoja kwanza. Hizi nazo ni gani? Au na ngoja. Rangi tamu. Wachana na hizo, ni mambo yako ma. Mambo yako umezoea kila siku. Tulia saa nyingine, mtu akikaa peke yake anakuja kumsumbua, anakuja kumsumbua. Ngoja. Unajua unapenda mapenzi lakini. Ndio. Acha kuniogopa. Mimi si mbaya vile wewe uniona. Ngoja. Ngoja. Sasa, unafilaje kwa kaka dago? Nilijua tu unataka wapenzi but useme. Unaelewa tu haya mambo magumu haya. Unajua na hii kazi yangu. Naweza futwa kazi. But unajua hapa mimi ukinipenda kuna mtu ataituona. Achana na hizi vitu tusichana tunatembea vitina tu. Unamaanisha una vitina? Hai mimi nakupenda. Na unajua mimi ufanya anything nikuwe na wewe. Shida huyo. Skiza.
Nataka mniambie nani aliwatuma. Nasema, nasema. Itabia mbaya nyemaza. Nasema. Sema, sema. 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 Nakabule. Tulikuwa zimnyama. Sema. Somoraka. Sema. Wakabula tai. Mwenye tulikuwa tunatoka nini, chonu utafuta kazi. Ilikuwa weekend Jumamosi. Somoraka. Niko. Niko anatoka kwa. Niko. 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 Akatuambia mama Niko. Akatuambia ati yako na kazi. Kama ati yako na kazi. Ati yako na kazi. Sema. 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 Bangu wale mungali kama Niko. Kama Niko. Niko. Alikuwa Niko. Niko anaweza kudanganya kilieni. Niko. Niko anaweza kudanganya kilieni. Alikuwa yako na kazi. Kazi kazi gani? Alafu anaweza akasema ati nini chingo kwa inaingianga kwa nyumba za ngapi? Za moja na cha asubuhi. Na roma kutile. Amazi makagogo kumerata. Anasema ati kwa hii area makuku ni ngapi? Sasa Niko analeta shida huko kwa uongozi, analeta shida kwa wengine. Kama anakutana kumwilila. Kama akutile jitwaya. Sema akutile jitwaya chonge ne bali bali jire ndio. Ile dijibula na nyimbo na mlienda. Fungulie. Nyimbo na mlienda. Ah, mbona mlienda? Mbona mlienda? Sasa Niko ndo anawasumbu, anawapeleka akili zenu. Tumekukolela ukweli, si tuache sasa tupumzike. Waacha nini eh? Niko. Kama Niko. Niko ni. Okay. Papa kunyete. Habari ya asubuhi. Unataka nini hapa? Nilikuwa watu watembeangi mpaka huko, unafanya nini hapa? Papa. Kuja tufungulie, kuja tufungulie. Huu ni mpo wangu huyu, huu ni mpo wangu. Wamemtafuta siku tatu sasa hivi. Obi, Obi. Wewe. Unasikia? Mambo na kusema mpo wako. Na tabia ambazo wanazofanya, hawa ni wezi, wezi. Wezi. Wanasumbua kwa ufalme, wanasumbua. Wameungana na kile kimtu kinaitwa Niko. Unakitambua? Niko. Yeye namtambua. Lakini huu ni mtoto mzuri. Naam, ni mpo wako lakini ametenda maovu. Lazima apande cha mtema kuu. Acha niende naye nyumbani. Sasa hivi naende naye nyumbani kufanya nini? Mamake lazima apate adabu. Mamake amemtafuta. Ondoka. Ondoka uende ama nikuongeze. Sasa hivi naende kwa. Atijeiba. Sasa hivi.